ya kitajwa hii group yote ije kwenye stage. Mwajuma Abdalla kutoka Chumbageni njoo kwenye stage. Watumu Saidi kutoka Mikanjuni Secondary. Watumu Saidi kutoka Mikanjuni Secondary. Mapene mikate. Watumu Saidi we. Fatuma Zumo kutoka Mikanjuni Secondary. Rafiki yake na Zainabu Twairi huyo. Patrice Richard kutoka Masechu Secondary. Eh. DJ Hola, Hola Hola, Hola. Okay. Authebia Matias kutoka Masechu Secondary. Lakini pia Hassan Ben kutoka Kihere. Hassan Kihere kutoka Kihere. Yo. Subira Juma kutoka Kihere. Kuluthumu kutoka Oldi Tanga. Lakini pia Helen George kutoka Japan Secondary. Mariam Joseph kutoka Japan Secondary. Charles Robert pamoja na Loziana Raja kutoka Usagara Secondary. Charles Robert Lozina Raja kutoka Usagara Secondary. Wa mwisho Hai anaitwa Hai Sad Salim kutoka Usagara Secondary. Wote hao ambao nimewataja na waomba kwenye jukwaa sasa hivi. Tuende. Wewe wachawa. Okay, aina nomba. Hawa walioko mbele wote wana vipaji sawa. Wote wana uwezo wa kuimba according to maelezo yao walioandika kwenye karatasi hii. Kwa hiyo masikio yetu ndio yatampa ishara tosha nani ana deserve leo kuwakibiza wenzake hapa, na huyo mshindi tutampa zawadi pia. Kwa hiyo katika washindi ambao wako hapa kuna wanawake na wanaume. Nataka tupate mshindi mmoja wa kiume, tupate mshindi mmoja wa kike. Haya, wa kwanza ambaye sema unatokea shule gani, unaitwa nani, kisha onyesha kipaji chako cha kuimba. Wereva unaimbaje? Kimba Kimakonde si hatujui. Karibu sogea pale. Simama kwa hapa. Unatoka Chumbageni. E bana, huyu anatoka Chumbageni. Mekrida, naomba note ili tujue wa Chumbageni upi, wa wapi upi. Huyu ni wa kwanza, wa pili. Haya, jitambulishe, unatoka shule gani? Imba. Naitwa Zaudia Masele, natokea shule sekondari Samwe. Karibu. Naanza kuimba. Mina Tanzania tu bubu hapo. Basi hoja hapo rais. Haya, mwingine. Mbona mnaogopa? Jitambulishe.
Twende. Kwa jina naitwa Mungu, aka Simba. Simba, toka poka tindari, naona sora wana falls to a study tari. Ndiyo mna vindoko pesa pepe kata kakiti, mapati kwa halali, fresh. Mimi kukosa hela, hivyo kukosa hela, wewe kwangu so fresh, kukopea kwa chumba gani, haiweze kuwa fresh. Simba. Oya garden, toto nya ukol, anabimato mlegezo golol, katika game, funga tu gol, atumaleze kwa chezo kai gol. Kirima, kirima panda. Mama kirima, kisima, kisima, mama kisima, nizame paka chini. Kato kalipo kachafuka mabata. Okay, asante. Ungane na wale pale. Naomba mkae mkijua kuna vitu muhimu sana tunavizingatia katika uimbaji. Kwa bahati mbaya ama nzuri, mimi ambaye naongoza hapa, kwanza ni mwandishi wa nyimbo lakini pia ni producer. Kwa hiyo kuna vitu tunazingatia. Mwingine? Dada umetokea wapi? Haya, mwingine? Wanafunzi wenzangu, mambo vipi? Bora swasikia, amna vibe wala nini, mmekaa mmetulia swaso. Mimi kwa jina naitwa Haitham Salim from Usagara Secondary School. Niko hapa kufanya kama freestyle mmoja wapo hivi ambao kidogo naweza kawaweka katika motion. Sasa kabla sijapenda kwanza napenda vibe wa Usagara jamani eh? Bora mnipi vibe. Okay. Sifa kwa mwala wangu maulana kwa mengi aliyofanya hadi leo sikukutana. Nafurahi mimi nafurahia kwanza kuwa mbele yenu wanafunzi wangu watazuri. Mgeni walikuwa nakwambia karibu kwenye shughuli. Leo sisi wetu kwetu heka heka, ukitumwa dukani kari lebe chochoro. Hapa kuna mkeka, leo kuna jukwa viduku kigodoro. Heka heka, hakuna kibatali ndani giza totoro. Mvua ikinyesha, kiukwa litakiuka kuwa kitanda cha godoro. Zimeisha, zimeisha. Tumia sekunde zako 30 vizuri, ungana na wale pale. Tumia sekunde zako vizuri. Ukitumia kwenye kusalimia utaimba kidogo. Mwingine? Mambo zenu wanafunzi wenzangu. Kwa majina naitwa Maria Joseph. Nasoma shule ya Depa Mistepo Mbele School. Nyimbo yangu na wakanda kuimba ni ya maua sama yokotu. Oh baby, niruhusu tufanane. Nikikuamini wewe utani. Ungana na wale pale. Jini. Ungana nao. Mwengine. Mwengine. Uwa, uwa, uwa. Uwa, inafanya sela. Kwa majina naitwa Charles Joseph Robert, aka Chugia Man. Uwa, yetu yetu. Uwa. Yote heri, niwe na we, zina
nikupende milele wena nisi mama kipe nikufanyie unipende nikupende milele wena I'm looking for you Paul, looking for someone. Okay, wengine. Siku ya kwanza kukuona kwa macho Na samu ya ni umefamia Mishezi kutania Njo nipunguzie mawazo And I feel all in the air when I breathe I see you in my dream when I sleep Then when I'll be waiting for all my life The deep down in my heart I believe Una ni feel na kufeeling real Then when I'll be waiting for all my life Uko sana Okay. Umeeleka mama. Kaa pale. Vipaji vipo. Okay? Mwingine. Karibu. Hai. Mwingine naitwa Maria Hansi. Natokea shule ya sekondari Chumbageni. Oh baby. Ndako mimi na wacha hapa. Baya. Nichokozi. Ukinigusa gusa mimi. Tosha mama. Tosha kaa pale. Okay, wengine? Tuendelee. Aitwa Helen kutoka Advanced Secondary School. Aenda kuimba nyimbo ya Girl on Fire ya Alice Keys. Look like a girl but she's a fan. So bright she could find her eyes But I look the other way You could try but you never forget her name She's on top of the world Heart as I've got no say Oh She got both feet on the ground And she fighting it down Oh Got a hand on the glass And she's fighting it down Tosha. Tosha. Ungana na wale pale. Wengine? Ambosana na kuzendanga. Kwa majina naitwa Kuzum Salim na gatwa Litanga Secondary School. Olitanga mpo. Ningependa kuimbia nyimbo ya Rubin Kade. Ile mito Nzuri. Kaa pale. Mwingine, tufanye haraka. Mwingine. Leo, leo. Twende. Je. Ah.
my shoulder. No macho ya, no bala. Tosha, kapane. Haji mwingine. Twende. Kasuku, wenye sauti nyororo. Mususu, yaso yondomboro. Abandoletu la buku, waberu simpaka tumoro. Mambo iko huku, penzi twalila kwa soro. Anipelekesha. Tosha, tosha mzee kapani. Tuangalie sisi tunopanda hapa juu. Unaweza ukampoteza mwenzio kwa kile anachokifanya. Haya, mwingine. Hello guys, naitwa Florencia Halifa Ali. Nitaimba nyimbo ya Nandi Kivuruge. Tosha. Kapale. Freshi. Jo. Okay. Hakunitaka dogoloja katika mashina, okay. Mzee umedandia gari kwa mbele. Uso wakati wako. Nenda pale. Karibu. Tosha. Unaitwa nani? Subira, kapana. Wengine. Habari zenu jamani. Nitaenda kuimba nyimbo ya Ruby Alele. Nikisema nitakupa kisa mapenzi, Mungu nitamkosea. Oh mama. Freshi. Basi. Haja kuna mda wengine usumbui kichwa. Habari zenu. Tuenzetu. Kwa majina naitwa Fatuma Zumo Hassani, natokea shule ya sekondari Mikanjuni. Napenda kuimbia nyimbo ya Nini Kolo. Amjui kupenda kutwa maumiza e. Na umenipa donda na shindwa uguza e. Kama ingekuwa tenda ningesha fukuzwa e. Ona furaha yangu imegeuka chozi. Ona leo natamani ile michezo ya chumbani. Mara sweet, mara honey. Kumbe ilikuwa sinema. Oh jamani, penzi lipo raihani. Nishapoteza na imani. Weniache niende, uliniona kolo. Kolo kumbe. Poa, poa. Kuna mwingine? Mwingine. Okay. Kwa jina naitwa Sani, nasoma shule ya sekondari Kiera. Naimba nyimbo ambayo inawalenga watu wote kwa sasa wazazi wao wa kike waliokufa. Mama yangu ungekuwepo singepata tabu. Siku nyingine naumwa nakosa matibabu. Poa. Poa mwanangu. Fresh. Pa, kapo. Haya. Tunazo round mbili tu. Round ya kwanza kuna watu ambao wenyewe mmeona. Kwa hiyo nikitaje jina unasogea pale. Alafu ili niweze jua yupi ni yupi na nani ni yupi. Kwa Juma Abdalla.
Okay. Mwantumu Saidi. Genial. Okay. Mwantumu Saidi. Yeah. Fatuma Zumo. Wendo memba wa mwisho. Okay. Beatrice Richard. Okay. Althebia Matias. Masechu yo. Okay. Wewe, na wewe, kaini hapa. Hassan Ben. Wepia Kaap. Subira Juma. Subilizi. Subira Juma. Kaap. Yeah. Kuluthum. Job. Olditanga Secondary School, piga kelele. Helen George. Job. Mariam Joseph. Iokote. Sawa, kapu. Maria Joseph. Maria Joseph. Andoe. Okay. Charles Robert. Kapu. Louisiana. Job. Haisam Salim. Job. Sagara you. Mko wanaitwa mko medadi mo medadi kap zausia zaujia kap sabwelio Mariam chumbageni ulimba jibo gani aibu kap Florencia Limbo imbo gani? Kap. Hamadi, chumbageni. Limbo imbo gani? Kasukwe, kapa. Nye wazee kaini hapo. Nye mbe qualify. Washikaji, kati yenu nyote nataka watu wawili tu. Kwa hiyo hebu sogeeni hapo. Kati yenu nyote nataka watu hawa. Wawili ni wachanganye hapa. Sawa sawa. Kwa hiyo another time unaweza kuonyesha kile ulichokuwa nacho. Sasa hivi hakuna kujitambulisha. Yaani ukipewa tu mic sababu tunajuana paramia. Twenzetu. Sikia, nipo hivi napiga beat bila metrazi na tereza bila chadu gini. Wewe una rap unaimba? Una rap unaimba? Eh? Anaimba huyu? Hapo una rap. Imba. Oya garden, toto nya ugol, ana bimacho mlegezo golo, katika game, two goal, atu malezi kamchezo kaigo, kirima, kirima. Poa. Panda. Poa. Wengine? Nenda pale mzee. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Shombe shombe. Toto laini laini ana waka waka Manga wa pepi donge ni me baini baini Wana tapa tapa Vina we mpaka kia Poa, poa Aina noma, ungana na yule pale, aje mwingine Nitakufa kisa mapenzi mungu tamkosea Uenda labda nina ufa kuna mwenzangu nyumba imebomokea Minajua sina thamani kwako utanikumbuka Mshatenda wema minakwenda zangu utanikumbuka Pole sana moyo we mwaya we najua mekumiza Mungu yupo Baba Tosha Unaitwa nani? Subira E tuli hapo hapo Wambia hawa hapa E bana mambo vipi mna enjoy Wambia E bana mambo vipi mna enjoy Bas E shajua Kapale Enda hapo Subira We shuka We una kipaji cha kutangaza Namani kakwambia wambia mambo vipi una enjoy We ni mtangazaji
Kwa hiyo wewe sio mwimbaji. Japo unajua kuimba lakini wewe ni mtangazaji. Sawa, una kipaji cha kutangaza. Pigieni makofi Subira. Yeye ni mtangazaji. Endelea. Kiangazi masika ukichanganya yote vikashuka kwangu vitanielemea. Poa boss, poa boss, poa. Ukana pale, twende. Ngelikuwa wazi mwanzo imani yangu kwako na siwezi jilaumu mwanzo. Poa. Kapale. Nani bado? Hai, Joe. Oh baby, ino sandu falane. Kwa mimi wame, utani wame. Poa. Poa. Mwengine. Nikataja msiuzunike, milala tuipinge, athari silete, kutoka kwenye ufungu wa moyo wangu na tamka ni mbaya. Okay, asante. Asante. Joe, twende. Sio siri, hani wanipa pressure. Jo, eh, Jo, wewe umesikia alichoimba huyo? Umesikia alichoimba huyo? Hebu kimbe wewe. Uweze. Nani anaweza kuimba? Eh, imba wewe. Mpenzi wangu kweli mimi nakupenda. Imetosha. Dada wewe, dada wewe, dada wewe, kaka wewe, kaka wewe. Nyie shukeni. Abaki kaka huyu na dada huyu. Nimeonyesha tofauti. Kila mtu anajua kuimba. Yaani kila mtu anaimba, lakini je, unazingatia kanuni za uimbaji? Uwezo kaimba, "Mpenzi wangu kweli." Kuna feeling za uimbaji na huyo ndio amekionyesha hicho ambacho nilikuwa nafikiri. Kwa hiyo hawa ambao mmeona hapa wote ni waimbaji wazuri. Kwanza wapigieni makofi. Yeah, piga kelele kwa wanafunzi wa Tanga, Tanzania. Yeah. Tukisema tumtafute mshindi hapa tutakaa mpaka asubuhi. Wote wana vipaji ya. Yeah, hivyo yani. Hawa hapa. Kwa hiyo mimi nasema kati yenu naombeni mkajipange. Raundi ambayo nitawaita noti hawa wote. Yani ni mpigo huu. Tunapata mtu huyu. Sawa mzee. Kwa hiyo andikeni majina yenu hapa, washikaji wa hip hop. Mje tumalize kwa ajili ya shughuli nzima ya uzinduzi. Watu wa hip hop wale ambao mmejiandikisha lakini. Rapa anasoma shule gani? Murapa. Murapa udi Tanga. Murapa atakuja baadaye. Yupo atakuja baadaye. Space rapper pia. Unaitwa nani? Paul Mistari. Baro Mistari, unaitwa nani? Pasraka. Unaitwa nani? Atibu Time. Unaitwa nani? Swan Miraji. Unaitwa Bijemoko. Still. Sawa, mpoa tano. Moja yuko wapi? Nataka wasita. Tutembee wote. Wasita huyo hapa eh? Sawa. Twende tu hapa. Unaitwa nani? Primoni, Primoni, Primoni. Poa, nahitaji wawili wafike hapa sasa hivi. Wawili wafike hapa sasa hivi. Naomba mwingine mmoja faster. Okay. Unaitwa Balo Mistari kutoka shule ya sekondari Msambweni. Sawa, watoto wa Msambweni eh? Huyu hapa Balo Mistari. Au sio, unaitwa nani? Tibu Time. Kutoka shule gani? Pongwe Sekondari. Eh bwana, watoto wa Pongwe mpo? Eh, sikilizeni sasa. Oya. Chane huyu jamaa the way unavyoona. Yeah. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Sekunde 30. Hapa na Chane. Ndio, nazungumza. Na jamaa afuata kujibu. Sawa. Twenzetu. Acha ni mshano, acha ni mchano mshikaji bila uruma. Let me, let me. Rapa anatembea kwenye kick na snare.
kick in a snare. DJ, let's go. Hapo hapo Rama, let's go. Memsikia jamaa alivyokupakaza. Pakaza na yeye. Twenzetu. Yeah. Niko tibu, mimi napenda kukutibu kwa malazo kahibu. Mimi najibu na jibua mwisho wake na basu. Hata kama na kifua mwaka huu mtanidhiwa mwanga mwisho na kamu. Na nimetoka Bongo jana nimesha jipanga so nimeingia Tanga kuchagua Bongo boya uso jipanga sei. Soma namba kwenye game sina wasi. Alafu kwenye game unazidi pita kibati kwenye show. Toka kale paka leo mina sota. Cheki ulivoka hapa daji moka so. Umechoka, umechoka, umechoka kibigi janini. Hau nataka pesa unanja eh? Sama siku unafanya kweli. Yole wabaya kama ukweli na ukweli eh? Mina kuchana na kuchana ki ukweli hona. Uweleweki yani kama mnakuteli ose. Okay, ebada mambo vipi? Hola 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 DJ Moko. Eh bana njoo ndiye mzee. Muona hapo jamaa? Ah jamaa wote wanajua ku rap. Tatizo ni hili. Huyu hapa si kwamba yani na namkandia. Kila mtu ana kasoro yake. Huyu ni mzito wa ubunifu. Lakini ni rapa mzuri. Yeah. Huyu ni mzuri kwenye ubunifu lakini asikizi beat. Umeona? Yeah. Anabuni vizuri lakini yeye asikilizi beat kwa anaimba out of the beat. Lakini huyu ni mbunifu mzuri. Huyu hajui kubuni lakini ni rapa mzuri. Anakaa kwenye kick na snare anaimba vizuri. Kati yao wawili nani ametisha? Umesikia mzee? Okay, okay. Kaa hapa brother. Kauli mbiu ni moja tu. Piga chini. Wewe msiponi na uli shingapi mwanangu? Okay, unione, unione. Wengine, wengine. Naomba wawili hapa sasa hivi. Oya, muda utoshi mwanangu. Unasikia rapa? Choo hapa ngugumali. Nyo dosto wa pale, mnarapu kweli pale karibu na nanili. Mnarapu pale. Acha ujinga huo, sawa. Mike hapa. Yo. Let's go. Aha. Yo, waza. Mimi nakuchana kama, sijana na kuona. Una mana mbele nyuma unaonekana kwanza. Wana kwanza, aueleweki. Nana kwanza umekuja na mistari feki. Weni kuu. Tulia na kusikiliza nana. Unaongea unaropoka na waliza mana. Na wadadisha wote wanapanda ni mitani na wajana wote. Kule kwanza we. Nguvu mali mikono juu. Musagara mikono juu. Na mtuliza huyu boa. Na waliza kwenye kwa kwanza. Na rode kwanza kwa jele yako. Naona umekuja ama mavya. Tosha. Tosha. Sawa. Sawa. Sio ni rap ya kijeshi kutokea pale Ikulu, Nguvu Mali Tanga Tanzania. Na rap ka mbienda. Oh yeah, umesikia hiyo kitu eh? Kuna hivi viwili. Jamaka rap ka kuchana, alafu ukizingua kikupeleka kule kwao naoma. Hebu twende jitete. Yo. Wakuja rudi mje na kaja. No. Hiyo wakuja rudi bushi mje unahitaji alosoma, hizo ni line za stamina bro. Twende za kwako, come on. Let's go. No. Rapa kwanza natakiwa awe na sauti, yani akiongea awe nasikika. Hizo ndo kanuni za hip hop, atakiwa awe na punch. Hey, lazima ujue kufoka. Twenzetu. Mike inashukua hivi bro. Inashukua hivi bro. Ah twenzetu. Yo. Kwanza wewe wengi hata matoka wapi wewe? Huyu chiki chiki ubaya kwa hata wewe wengi wewe ni mtu ana gani cheki ile shati utafikiri ubaya sima kwa nani? Cheki vile pia kusiwa na ujapiga kimi kwanza uweze kuimba na uweze kuchinda mimi. Mimi ni bali wao wote waniwezi. Hala, hala, hola. Ebara hii ama hii wapi? Hapa eh?
Kauli mbiu ni moja tu tunasema piga. Okay, okay, okay. Ebana ningekuwa mimi saa kutangazwa mshindi hapa ningekuwa nakaa kwa huku kwa sababu naona wote wanakaa huku. Ya kwa fresh mshenga eh hey. Zamu yangu mimi na wewe itafika mdogo wangu mwanangu niwezi mimi wewe wewe tutafute matatizo naomba wili hapa mimi nilichana mpaka J Rider akaniambia mdogo wangu chukua jina la Rider au sio wape e bana tu wenzetu sekunde ni 30 tu dia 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 Wewe Masai. Masai. Emana piga makofi kwa Masai. Unaweza chana kimorali wewe. Chana ile lalini na kuchana wewe jamaa. Piga na mkofi. Ebana jamaa mmemsikia amefanya vya kutosha. So big shout out kwa yeye sababu ameweza kufanya ndani ya uhalisia wake. Inapendeza pia kama wewe ni msambaa ukaja hii side afu kaanza kuchana kisambaa wabu angawe angushi na kwa msuka pia. Pena jamaa. Yeah, bana ni rap ya kichugani yani. Pena jamaa. Mwanangu shule gani vile? Mweseko haya pongwe twende come on kijana siwe mkali unaona basi tunapanda chuka na magari mtumi kijenge kibaka wa ndugu umeje umevaa ngo unaona ule weki na unaona unaosawa leo da wa shiga shiga eh pita akapela yani pita akapela without beat tukusikie let's go Let's go. Kijana siwe mkali. Chuki sijenge kibanda bado tafakari na mbona mbona. Okay. Hebu jamaa pita akapela. Pita akapela. Let's go. Asante eh. Mimi ndio ile fundi yani kani kama yeye. Yani hawezi kushindana nami. Mimi ni ile bro mwenye mistari mikali kama nini. Yani mimi ndio ile flow. Yani mimi nina flow yani paka hatari. Yani watu wanasema yo yo. Okay. Hatari. Ebana Saidi na uko wapi? Taratibu. Zima hiyo. Zima. Haya niambieni kwa umakini kati ya huyu na huyu nani? Wote. Kauli mbiu ni moja tu. Piga chini. Hii hapa mikanjuni, hii hapa kihere. Ukizigua tu. Watu wamepita hivi. Kairapa simama hapo. Chumbageni. Kairapa kutoka chumbageni. Sawa, twenzetu mwanangu kihere. Nataka anze, twenzetu kiraba. Yeah. Sikiza dogo na kuchana pambana na hali yako kwanza mimi sio chizi kwanza mimi sio wako. Unataka bifu mapambana kwa nezogo kikucheki na kukanseri una hata dogo. Kwele baba zimekaa kama swazi ukileta bifu letu tokuchapa kimasai. Bichi la kimakonde. Poa, poa mwanangu. Twenzetu. Let's go DJ. Let's go DJ, kaa pale mse uonekane. Twende come on. Yo, twende. We tuliza mtu nene, mikwa vina uniwezi mini nene. Daidi lo visa nizina kenzi. Natokea kihere nilisho ziti kwa tenze. Angalia we ni mdogo kushinda mimi mwenye. We, kipina uniwezi mini mjali saidia. Sikiliza mimi kwa tenze, nimebobea kwa wa. Auniwezi kwa vina ku. Ebara piga makofi kwa wajama. Sikilizeni. Pita akapela, sekunde kumi, pita akapela, sekunde kumi. Tuenzetu, akapela, without beat, DJ, hola. Tuenzetu, kavu tu, bila beat, tebea, taka nisikia ubunifu. Tuenzetu. Yeah, mindo kali wa vina siweze kani, angalia, hadi na urapo wa kimarekani. Nilisha zidi speedy, kiwezo siweze kani, mwangalia, wano bleed, nisha papedi kitani. We, mini mkali kivina, bado natamba mina skari. Nizaidi ataya faridi kubanda. Kivina uniwezi nisha bamba toka tanga nangalia nina vina mpaka na jenga. Okay, vina mpaka na jenga nyumba. Come on, let's go. K-Rapper TZ. Yeah, anga maniga ma follow me. Japo wengi wana nigga me. Wanangu bang. Ooh, chit. Wanangu bang. Ooh, chit. Niko na wana na kulojana atu kumbuki uzai. Kitambo sana tumezifanya kaba atija bale. Walishabana na wakaanya sisi bado tuko mbele. Na wakanyaga na watawanya tukikutana misee. Yeah. Alizika mie.
Okay. Ebana Saidi ina uwezo ile mbaya. Ila Saidi pia ina uwezo ile mbaya. So sasa mnaniambia eti kati ya jamaa mbili. Mfikirie na waliopita, mnaweza mkaondoa washindi hapa. Mfikirie na waliopita. Ebana hawa naambieni nani ashuke nani abaki. Wote wabaki au wote washuke? Wabaki. Ebana Mazembe jikomboa unganeni pale. Wako wanne, hawa ngoja tupate mshindi kabisa. Ikiporo atulazi, wako kidogo. Okay, sawa, naomba wawili pele. Naomba mmoja aliyotoka sasa hivi na mmoja aliyokuwepo zamani. Ebana shule gani? Au Kiere, Kiere njoo hapa. Wewe shule gani? Pongwe, Kiere na Pongwe. Tukutane finale. Okay, twenze tu. Twende baba. Yeah. DJ twende. Yeah. Come on. Yeah. Brother me. Chana mene jua, sima konda, somzigua Kwenye game niko plane, yani plane uchane jua Yeah, niwaze wapi na kuchana blaza Mlaze wapi na kuchana blaza Na, majalibu neka kando Nafanya mambo kwa mambo jitane Nefanyo baba, nafanya paka na chana Kichana, chanika sana, utaweza umziki Bwana, mina kuchana, yeah Ulibu wala mpanani We ni nyani, au ni nani? Okay, aina noma Jibu mwanangu, time imetuacha, jibu Twenzetu Simba, yeah, sikiliza webi show Wezi shindana na Simba kwa uwezo mini na mbio Webi ibu ni mwendo utashindwa Shindana na vinyonga ukishinda ndo unifate Mina uwezo anakonda wenyoko sotowa mate Sikeru kwa waza Simba uneza mpige chini Mina kuja na nabimba neza kujeru mwilini Imashinda kwa tenzi Vipu niweze mimi angalia wewe puzi mini mkali Poa, poa, poa Heba napigia kelele Hola. Ebana Kiere njoo hapa. Ipongwe bana pongwe, piga kelele. Kiere piga kelele. Hake sawa. Ebana tuko na side A, tuko na side B. Wapi ashuke, wapi abaki? Ebana huyu vipi? Hola. Huyu vipi? Judges wamezungumza. Una uwezo mkubwa unabuni lakini jamaa amekuzidi kwenye tenzi. Sawa? Wewe pia ni rapo unafanya poa big shout out bro. Fanya mwanangu. Okay, kaa pale msubiri mshindi wa hapa. Maze, Johnny hapa. Bike rider. Duru hilo. Wewe hapa ya mwisho kabisa katika hip hop Bongo Tanzania. Huyo hapa mzizi mmoja kutoka Nguvu Mali lakini ili hapa jembe jingine kutoka Big Kanchuni. Wanatenganishwa na mipaka wa jamaa. I'm sorry. Chumbageni. Dada Mwajuma. Ulivonikazia chumbageni. Nani anze hapa? Huyu hapa eh? Yo, nite saa zige nyota na waka na mere mesha. Na upepo fuko na zidi kwa tete mesha. Bali na kibungo na zidi kuwa umisa. Kwenye vita, nukusalenda kwa yokocho. Yani pa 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 Mapaka shume wana ra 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 pa Wanauliza kwa mashasha shaka Na wakimbiza kula ba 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 Tama isha luge tata na zamani kwa jua Mstari funja kitasa Kipate kuigia Tisome zote kurasa Uweze tambua Maisha haya na chata Na kugundua Ivi sasa mtaka mchaka Kupigi atua Na jana mpaka basata Wananunua Kusanya jini makata Uweze tambua ah, Wewe ni nani unwaningia easy flow Unakuja babelo Unajana mpaka na so Hala Okay kidu. Asema nachana mpaka basata wananunua albamu yake ya. Nachana mpaka basata Uwe jamani mbunifu sana Nikuwa nasikiliza mbunifu ile baya Uwe ndo webake yeah. Mana sogea uonekane hapa uchano vizuri Twezetu yeah. K Robert TZ Yeah, kwanza dogo kiko cheki faini yako ya kitoto Unukula sogo kwanza fist mama dogo Cheki jicho kale una force 248 Kwanza mimi babe number one Ya kanyage tukutane kwa viwembe ni kuchane Ili gemu nalipiga mifandame Cheki neangalie basi ni kuchane basi Shanti imekua kama gas Unataka bifu marufano vina sogo Cheki gemu nalichaba kwanzi aga msoto Mama kani tuma neje pampane kiume Na kuchapa na kutuka na paka kashume Okay. Sasa, tusikilize Ebana, naomba ni mnisaidie jambo moja Mbona huyu? Huyu ni mkali sana Mbona huyu? Huyu ni mkali sana Kuna tatizo moja katika ukali wao Ambao nilikuwa nalifuatilia Unamwona huyu? Huyu ana rap Lakini katika rap Kuna kitu kinaitwa Vina Alafu kuna uzani
kila baada ya 16 bar kuna uzani. Huyo uzani hana. Lakini huyu jamaa anao. Sasa nataka kama atajirekebisha kwenye acapella side na huyu ili tujue mkali ni nani. Mzee, kuna sekunde 10 tu. Fanya, eka uzito kwenye kila kwenye kituo chako, yani eka zile vina za hip hop. Na mzee ni hivyo hivyo. So onyesha without beat man. Au sio? Twende acapella. Onyesha. Yeah, uni moto tu wa zaka, na waziba na viraka. Tagi ubav, very nice, cheza rough, meet cast, nipe shav, piga kazi, paka shida zinasema bas. You know wanango ni wachesh, nikiwa nao no stress. Kuenjoy na wapami chano tunapiga tu myself. Yaka nyaga unipe case, buda manu chele wesh. Papa papa, kula vitusa kupesh, cash, cash. Okay, mezisikia, alikuwa yeah. Nagonga, tuenzetu waze. Sema, nikuti achi tachi, nikushike wapi upandishe. Sema, tule mishkaki, washezi watabia wapi gazege, squeeze mkini msiki kiuno. Pasipo na chura au na soko, na kitandani kata mauno. Michezo ya suna tutu evoko, sema beba beba, liatano. Beba, liatano, sema beba beba, liatano. Beba, liatano, mini staker. Na wachana wana tibwirika, na wachana wana funjika funjika na wakata tu, wana uliza. Okay, okay, okay. Okay, haina noma. Ebana huko ama huko? Huko ama huko? Tusikilizane. Taratibu. Zima hiyo. Huko ama huko? Huko ama huko? Mzee, umejifelisha. Piga chini. Okay. Okay, kumbuka ni tarehe 13 ya mwezi wa 4 mwaka 2019 siku ambayo round table imekwenda kupewa baraka zote ndani ya Tanga Tanzania. Eh bana hapa show imesimamiwa na watu wengi sana akiwemo Gatelit Security wataalamu wa kuinstall CCTV camera na ulinzi wote wa electronics. Au sio? Wanapatikana hapo Mkopani Street karibu na Tidas. Lakini shukrani za kipekee pia ziende kwa Aisha Decoration, Jenga na Maine K, Pongwe City, Shua Mobile Phone, Fest Film, Benz Production, MTO Media Talent Organization, G1 Security, Five Brothers Entertainment, bila kusahau Angelo Drinking pamoja na Angel Q Water, Breeze FM Modern Radio, Tanga Fresh, MSJ Campus pamoja na au hapa St. Joseph. Okay, au sio? Wote shukrani ziende kwa baba la baba Majestic Cinema. Okay. Wanasababisha tuna shine ndani ya kuo zimeandikwa round table hapa nyuma, lakini ukiwa pia na product mpya mjini inaitwa Tanzanian's Flower, au sio? Bila kusahau Milano Classic Wear. Bana, tunamaliza ili duru ili tuingie kwenye uzinduzi wa kipindi cha round table, kwa sababu wageni wetu muda wa kazi naona unakwenda kuisha. Tunamaliza ili duru tumpate mshindi mmoja ambaye baadaye tutakuja kumpa zawadi. Kisha tunaenda kwenye taratibu za uzinduzi rasmi wa kipindi cha round table. Mazee, hii ndio round yetu ya mwisho. Tunataka mshindi mmoja. Baadaye tunakuja kukupa zawadi kutoka Milano Classic Wear. Ladies and gentlemen, brothers and sisters, hii ndio time yenu. Zile zawadi za Pasaka toka Milano ziko pale. Twendeni mazee. Okay, na mike, spray mike. Tunaimba huko. Usiende kwenye trap. Trap ngumu mzee. Twende kwenye hip hop. Ya tempo ya kawaida kama chagua moja zile. Trap ngumu. Huyu ndo kwenye trap naona mzuri. Huyu anaimba hizi upo. Twendeni. Oh, DJ Ekaga follow me. Beat follow me lipo. Eka follow me lipo hapo. Tuokoe muda. Hapo hata ukiimba mistari yako uliandikaga kipindi uko darasa la pili wherever. Yaani wewe pita tu sasa. Dakika yako moja turudi. Knockout hiyo. Tuanze tu. Ngoja DJ aje follow me DJ pale analobii. Yeah, K rapper Chita Boy Lego. Yeah, on the beat. Yeah, say K rapper Chuda Boy, Chuda Boy Lego. Wanangu, sema aga follow me, wanangu.
wote paga follow me wanangu wote paga follow me paga follow me wanangu wote paga follow me wanangu wote paga follow me wanangu wote paga follow me paga follow me wanangu wote paga my nigga my follow me japo wengi wana nigga me wanangu bae wanangu bae. Niko na wana na kulojiana atu kumbuki uze kitambo sana tumezifanya kaba atuja bale walishabana na wakaanya sisi bale tuko mbele na wakanyaga na watawanya tukikutana misele ya kidogo changu nalizika mie wabaya wangu wataki nendele kidogo changu nalizika mie wabaya wangu wataki nendele ya simba moto fire check me na watibu paka jina langu analiandika kwa ibu na wakibiza kamesi tu kwa kumimi ni vinyesi tu wanaleza tuma kesi tu fande zangu ziko fit Okay, piga nduru kwa ujamaa. Nzuri. Aya, twende tumsikilize ujamaa hapa. DJ, mwekee chagua ile, tusikize hizo flow. Twezetu. Angalia side ile pale. Yeah, sema young Simba. Ha, angalia, misi chiri kwa vina bado natunga Suezi kuigia mziki watu aloimba Bado na piangu sitaki kwemba zanzangu Wakati mimi kichwaki bado nina vina piangu Zaki kuwazidi kiwezo mini kwa juu Angalia wanabidi kandoro ifitungu Ha, wede kaa kime kipana uniwezi Angalia mtu mzimu wezi nishinda kwa tenzi Bili, umekaa eti ee gonga biti Kama kweli tlao wewe gonga kono Usiimbe, eti kwa kwangalia gabiti Wewe imba tu, wewe ukagadio kona maiki Usika ukawa Usika ukasema eti rasi miki laza mini rasi mtu mzima Bado na kimbisa mte wina Angaleni bado wanatando atu wazima Na bado na sema wana kwa vina bado wakuju Mimi nisaidia faridi kubanda mjugu Angalia jinsu na fosema na wazidi Bado wanakadia kwamba mimi nigiaidi Hawana speedy, hawana ridi Angalia kimziki wawa hajitahidi Mziki ukaju, mimi bado na zidi Angalia bado mimi mina We kwa vina kokonki I'm the king master Angalia wana kopi kina tweet jata Mabado ni wezi kwa vina bini rote Angalia anavo vina kwa vina mbetu Yeah kwa vina sijui hata gani tunge nini Mana na vina kichwa na dijui na jike nini Wano kale zikini kwa juu Angalia woskari kumshinda babaka juu Okay okay aina noma Ebana mambo vipi Poa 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 Ebana nikisema round table tunasema is a movement Round table is a Yeah. Yeah baba. Ebana njoo. Piga hii. Piga hii knockout ili tupate mshindi. Mshenga umegundua nini? Vipaji. Huyu bwana ile trap beat ana mazoezi nayo, anaifahamu vizuri. Yeah. Lakini huyu bwana hii beat ni freestyle kwake kwa siku leo. Sasa basi, mimi naomba kapela moja ya mwisho ya dakika moja, au sio? Kaa kule bali. Na wewe kaa kule bali, au sio? Kapela without beat. Double mic akimaliza huyu anapanda huyu. Au vipi eh? Nataka nione mkali halisi kabisa. Simama hapa. Yeah. Yeah. K-Rapper TZ to the boy. Oh, nataka nikisema una lolote sema ya. Una lolote. Una lolote. Kone machoka na teleza. Na puta stonga na puliza. Kitaka bato mtoniweza. Naweza kuima na kucheza ya. Una lolote. Una lolote. Una lolote. Una lolote. Makomane tumezaga. Siku mchana. Tunaweka usalama usik. Bila ta. Unsos tufaname. Mimbabe number one. Yaka nyage tukutane. Kwa viwembe ni kuchane. Pane fani mina teleza. Pachikali kama maiweza. Bitikali mina teleza. Rock na chana kingeleza ya. Wana lete tumajungu. Mina mumba tuni mungu. Nazidisha mautundu. Na waficha kwa uvungu ya. Una lolote. Una lolote. Una lolote. Una lolote. Haya kama ana lolote tutamuona. Twenzetu mzee. Twenzetu. Akapela. Kaa pale mzee. Jamaa nataka kuone vizuri. Wa, unasema sina lolote mi bado sijakuelewa. Angalia na sokote asoni bado na we usangalie tulia kivina we jipange angalia una lolote za nini ni nguba bange. Imba kwa stuff usiimbe tu maneno angalia mimi tapu nikiwe sina mfano. Wanataka kimaiti
sikubali kishindwa cha ujinga mimi uniwezi uwezi nipinga anguwe wewe mimi mkali zaidi yako mimi na kwako bado uko sasa tunakula selfie na wanangu akiere mbukwaza mikono juu machane huyu gamchele ana kili hana bega galia kanywele bwacha ujinga mimi ndo mkali kutoka mbele wewe mimi mkali kwa tapu na niko juu angalia mimi ndo yule Farid wa mjukuu Farida mjuku, ha, unasagali Sisa miso bisho, angalia mirijali kumshinda da babaro Ha, menua shigapi kwa nibei yako nina Angalia mine kopi fisari sasa ya ni Kipino niwezi, badaka kina mini Poa, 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 mzee Mana, unamsema kama mateka Okay. Kwa mana hiyo basi, mshenga unateka kuniambia nini Emana mambo vipi Wanafunzi siski, mambo vipi? Sawa. Ebana itakumbuko kwamba tarehe 13 ya mwezi wa 4 mwaka huu hapa 2019 ni siku ambayo hawa jamaa wawili walibato. So siku yoyote unaweza ukasikia mahali popote pale. Unaweza ukakumbuka kwamba ilikuwa first time kwenye round table ya Breeze FM 101.65. Okay, nikumbuke kuwa leo tunakwenda kumbless mshindi wa rap kutoka katika shule za sekondari ambazo zimejoin leo katika uzinduzi wa round table. Kati ya wawili ambao wamefanya na ndani mmeona style ambazo wamefanya ubunifu na kile ambacho wamefanya. Jamaa amekuja na una lolote lakini jamaa yani alikuwa na bless yani kama alikuwa anampa upako. Simeona zile. So mtanambia, "Eh bana, kama jamaa ana deserve kuwa mshindi wa hip hop leo tarehe 13 kwenye uzinduzi wa round table. Wote sema woyo." Hala. Na huyu jamaa hapa kwenye other side kama ana deserve kuwa mshindi wa rap leo tarehe 13 kwenye uzinduzi wa round table sema woyo. Okay, hiyo nilikuwa napima tu. Sasa kama unasema huyu ni mshindi, weka mkono juu. Kipimo ni macho, hesabu kwa macho. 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 Okay, asante. E bana, kama mnakubali huyu jamaa from other side yeye ndo mshindi wa rap. Yeah. Mshenga, oya moko, muda utoshi, mambo ni mengi sana. Sasa iko hivi, nageuka kuwa mwalimu kwa muda kidogo. Naomba nishuke chini, nikiwa nasisitiza zaidi. Oi, geuka nyuma. Soma hapo juu kumeandikwa nini? Round table is a movement. Yao sio? Nakupa sekunde 30, nigongee mistari yenye vina na yenye kueleweka kuhusiana na topic hiyo hapo juu, au sio? Nataka nione mkali wa hip hop katika shule zote za sekondari. Apata sana. Nani anaanza? Jamali anza sana, inabidi jamaa afuate. Chukua mic. Twenzetu tuokoe muda, time imetuacha. Somo hilo hapo, twenzetu. Twende. Nchini angalia hivi vipindi hakuna ambacho kinaweza kukuzidia. Ha, uano kali kwa rap mimi niko juu. Hiki ni kipindi nakipenda sana tu. Toka kwa nyumbani naangalia mimi ha angalia. Hawaniwezi mimi wa hiki kipindi kinaelimisha mengi, elimu mazingira na hata vipaji vingi. Oh leo natoka na uwezo na niko juu. Mimi nacheza na future sichezi na mjukuu. Ha angalia is table is movement. Hii ni maana na sio maana feki. Sikizeni na mkipende na nyote. Hata na mkiangalie katika vipindi vyote. Yeah. Okay. Hola. Huwa mzee. Yeah. Twende. Yeah. Somo hili hapa. Round table is a movement. Yeah. Round five risers walisaka tu vipaji. Wamekuja paka shule yani hazi. Wakachagua vipaji kuonyesha ani ndani. Check it, round table is a movement, is sharp. Mimi niko na wana ila sinaga mitabu. Na leo na enjoy kwenye stage sina zapu. Wadogo ana check, analeta tu ni beef radio ni namba moja kitani inasifika. Na game unalichapa japo wengi wanavina. Maisha yangu mimi ni gado wana choke kama vina. Kwa style hii inaonyesha dhahiri kuwa huyu jamaa ambaye mlimpropose ana deserve kuwa mshindi. Of course. Na okay. Asante sana. Na hiyo hapo ni technical and rapping katika kipengele kimoja cha hip hop kule Marekani, au sio? Nisikilize genius nikuelezee vizuri hapo. Hiki kipengele tulichotumia hapa ni tunakiita topic, au sio?
wote jamani wakali katika kutengeneza rhymes tunazungumzia vina wote ni wakali katika ku freestyle kwa nyimbo au kwa beat ambazo tayari wanazo topic zao kichwani so hii hapa technical inaitwa the topic ambayo tumewapatia kuwapa mada ili waweze kuelezea kitu kwa uharaka zaidi na tumeona mshikaji kutoka shule ya sekondari Kihere ladies and gentlemen jamaa ndio mshindi wa kwanza leo kutoka Kihere hebu anapiga shangwe kwa jamaa watoto wa Kihere hola hola hey say okay. Round table. Lakini jamaa ambaye yuko on the side yeye pia anafanya na yeye amekamata nafasi ya pili ametoka bali pia piga shangwe kwa jamaa Hey. Ebana baadaye utakuja kuchukua zawadi zako za Pasaka kutoka Milano Classic Wear wakati wa zawadi so usikae mbali. Hao jamaa wote ni wakali na nimepokea simu kutoka kwa Omari wa Majestic Cinema. Amesemaje? Hao jamaa kuna offer atawapatia pamoja na t-shirt kama niliyovaa mimi. Nyuma imeandikwa Round Table Tanzanian Flower. Kwa maana hiyo basi wakati huo hapo naomba nikuache mshenga nataka niwe mgeni na mimi sasa.